Wacha niwasimulie kisa kifupi. Ni kisa ambacho kilinitokea katika pishepishe zangu za hapa na pale. Wakati ambapo nilikuwa ndo najitafuta, nilipatana na mwanadada mmoja aliyekuwa mrembo sana. Alinionyesha upendo, nami nikampenda. Lakini sikujua kwamba mwanadada huyu alikuwa nyoka. Maana kadri siku zilivyoenda, ilipelekea nikalala jela kwa ajili yake. Nilivyotoka jela, akaja akasema wewe ni wewe ni wewe, nami nikamkubalia tukaishi pamoja. Tuliishi maisha ya raha. Sikujua kwamba raha nyingi mwishoni itakuwa ni kilio. Muda ulivyozidi, akaanza vijisababu vya hapa na pale. Leo ana hili, kesho ana lile, kesho kutwa ana hili, kesho ana lile. Nikamvumilia kwa sababu ya kumpenda. Natambua fika kila siku ilikuwa iko na jipya kwake. Eti o, achana na hiyo kazi unayofanya, uende uajiriwe. Natambua fika kazi ile anayofanya ndio ile umfanya yeye akanipenda. Sijui amesahau hilo. Lakini leo hii anasema niachane nayo ili niende niajiriwe. Na ukimuuliza sababu anasema kazi hiyo unakutana na watu wengi. Mimi nikaachana nayo, nikaenda ajiriwa. Lakini tambua fika kwamba ukiajiriwa ile kazi huanga si yako. Bosi mwenyewe akikwambia hakuna kazi, huwezi mpinga kwa sababu ni yake. Do, mambo ndo yakaanza kuwa magumu upande wangu. Na utambue kwamba nilikuwa nimeacha ile kazi yangu mimi mwenyewe kwa sababu yake. Mambo yakazidi kuenda mrama kipande wangu. Ukitaka kujua ni kipi ambacho kilitendeka mbele yangu, usikose kufuatilizia sehemu ya pili ya story yangu.